Majina naitwa James Oyeyaminga, the aspiring governor 2027, Kisii County. Kuna mambo ningependa kuzungumzia ambayo yanatuhusu wana boda boda wa mji huu wa Kisii. Na jambo la kwanza, ningependa kushukuru sana serikali kuu kwa kuzuia ule upumbavu ambao ulikuwa unaendelea kwa mji huu wa kunyanyasa wana boda boda. Na kitu cha pili, nasikia kuna maandamano imepangwa kesho. Haya maandamano ambayo yamepangwa hayana manufaa ya aina yoyote kwa mwana boda boda na wana mji huu wa Kisii. Na kitu cha pili, ama maandamano ambayo yamepangwa hawajafanya public participation ndio tuamue hiyo maandamano iweze kufanyika. So hii maandamano ni ya watu ambao wanapigania mambo yao ya kibinafsi na sio mambo ya wana boda boda ama wanabiashara wa mji wa Kisii. Na jambo la tatu, ningependa kushukuru sana His Excellency the President Dr. William Samoei Ruto kwa kusimamisha yale mambo ya unyanyasaji wa wana boda boda yalikuwa yanaendelea mji wa Kisii, sababu watu wetu waliumia kutokana na unyanyasaji. Na hatutaki wale watu wamepanga maandamano ya kesho wahusishe wana boda boda kwa yale maandamano. Nataka waelewe yale maandamano ni maandamano ambayo yamepangwa na wauni, na tunaomba serikali isimamishe yale maandamano mara moja yazifanyike. Na kama yatafanyika, wenye wameyapanga wakuje wenyewe na familia zao na mabibi zao na watoto zao, wakuje kuumia wakipigana na vyombo vya serikali. Kitu cha mwisho, ningependa kuomba sana wana boda boda wetu wote wa mji huu, wale ambao wanaendesha pikipiki kama mimi na hao wenye wako hapa, wasishiriki kamwe katika maandamano ambayo yamepangwa kesho, sababu hayana manufaa kwetu sisi ya kiuchumi, hayana manufaa kwetu sisi ya kuandikwa kazi, hayana manufaa ya aina yoyote kwa mji wa Naicha Samarieta Gonkoro ku Emmanuel Asiago omonogario boda boda somo chuyigoto bosongo ocholetu na riders ba boda boda igonta te kobo mwenge asingi ncha mangana mange abaminto ba kwanira na arole nenge tikan kwane ngane ya somo no weke gusi no nyane omongi no karir safu ari anya reko igwa igonta te kwane iga ritukori igoro ntuaru chaba antu ba kitamo au batali no na barundi ba boda boda bagatina na goteba iga ebatagete county commission okisi anyanyi gukorwa bagate batagete CCIO anyanyi gukorwa bagate batagete county commander anyanyi gukorwa nganyo ratari ko nganyiwa ngoso kabare bunabana boda boda basiye ka chipa rations pichigo so aso mucho busungu igonda ete kobeka clear liga buno mukwanirio boda boda intu ne flatanti ya boda boda ntora manyabanta abunga ngai bakoru mbali barai ba boda boda na ende tuatebiri ga serio gierimo eto tomire na aba riders ba boda boda go sabarundi be chipigipigi toche to kuane ngane na kero munta yego bya kabisa abantu bari bare go kuana igoro. Some of them ebatigete mere mukuru wa serikali bari nga ba obisa be mistuni abande babone chi hoteli bagokora. Those are not our leaders intu aba moro chito tenina ni intu aba rai kamiri na ende tuanyade go kana iga e serikali ya tubwate siri asinge nchaba ntwa ite bari go itwa se town ye ya retro morembe intu tageti tonge kubikirwa ebitango uchi ase serikali gosen tutaye tonge gutuma ni ne serikali ekara tonge kominyokania etutage to mu county commission o Kisi aye wa maskani aye akore gasi aye serikali umu sisi aye o aye gwemere aye gulibaga akore gasi aye atumire ne serikali wo igono mu county commander intubu na barayi ba Kisi town tu atebire nganto ya samanda mano ya bangire mambi ntoya ya soko sieka chipara etutaye to sabege nteke me serikali yaito onde wensi okocha gutoko gosieke bara anyare kobwatwa airwo kotini achachigu ege ntokende gya kabere intubuna boda boda tuise ko tuare shida na aba county commission go sene serikali ntobu ate njera yo ikaransa nsene bitengo bya usalama twata tuwe shida era nyare kobogati ya boda boda ne serikali ase iga mangana yare gokwanwa igoro bari na bauni batakeri bachunguswe bamanyana ni stage yao bakobera ni njera bao kore gasi yabo mbia mono kina mimi naitwa Kerio Riosa. Nilichaguliwa kwa uchaguzi wa bodaboda kama top security katika mji wa Kisii. Mimi ningependa kuongea jambo moja. Tumekuwa na shida mbalimbali katika sekta yetu ya bodaboda. Tumeona wana bodaboda wetu wakitumiwa kwa njia tofauti na mbalimbali. Sasa mimi ningependa kusema hivi. Kuna viongozi wetu wanajaribu kutumia wana bodaboda wetu vibaya katika hali ya maandamano mjini Kisii. Tafadhali sisi tunaomba kama viongozi wa bodaboda, kama wewe ni kiongozi, waje kutumia wana bodaboda wetu vibaya, waje kupatia wana bodaboda wetu marungu mawe wanatupa serikali. Kama juzi county commander Kisii ameshinda akitusiwa na watu wanajiita viongozi hapa Kisii,
Juzi DCIO ametusiwa na mwana boda boda hapa Kisii akijita yeye ni kiongozi. Na sisi tunajiuliza, na sisi tunauliza maswali mengi sana. Ni siku gani hao viongozi walichaguliwa na nani? Mbona watu waende wakae wawili kwa kipanda hapo daraja mbili waanze kujita viongozi? Wanadusi county commander, wanadusi county commissioner Kisii. Sisi kama viongozi wa Kisii, ile yote wale viongozi walikuwa wanajiita viongozi walikuwa wanaongea wanasema sisi hatuko katika ile group. Sisi tunaomba amani, hiyo maneno ya maandamano imepangwa Kisii ni wana boda boda, sisi hatuko katika hiyo maandamano. Na sisi hatujui katika hiyo maandamano penye imeshinda ikiandaliwa na nani ameshinda akipanga hiyo maandamano. Hiyo maneno yote ya maandamano sisi tumekataa. Mwenye atakuwa na maandamano akipanga waache apange kwa hiari yake. Lakini sisi kama viongozi wa boda boda tumekataa maandamano, tumekataa kutumikwa vibaya. Majina naitwa Matias, ni mwenyekiti wa boda boda Kitutu Central Sub County Boda Boda Association. Nami ni mmoja ambaye anafanya kazi katika mji wa Kisii. Kitu mimi ningesema kwa sababu wengine wamesema mengine ni kwamba hatutakubali. Kikundi ni kimoja lakini kinachigawa vikundi vitatu. Moja inachiita sisi ni viongozi wa boda boda. Hiyo tena grupu yao tena inachiita sisi ni supporters wa mwanasiasa fulani. Hiyo kikundi tena inachiita sisi ni supporters sijui wa chama fulani. Hiyo hatutaweza, watu ni wale wale ambao walikuwa wanapiga watu hapa Kisii lakini wamechigawa katika vikundi. Kitu ya kwanza, kuna watu ambao wanaendesha magari. Wengine ni mahoteli attendants. Wengine ni watu ambao tunajua walikuwa ni ma-ex forest police officers ambao wamechipandika majina kwamba wao ni viongozi. Hatutakubali sekta yetu ambayo tumeitengeneza kwa muda mrefu, watu wakuje ambao hatuwajui waanze kupiga watu wetu, baadaye wachianze kujibandika majina kwamba wao ni viongozi fulani wakitumia hilo jina boda boda kutuumiza. Sisi boda boda Kisii town tuko peaceful, hatuna mambo mengine na hatuhusiani na mambo yote mnayoyasikia. Kitu kingine cha mwisho ni kwamba boda boda yetu ina watu ambao wameingilia wengi, imekuwa vikundi mingi ambavyo wamevigawa kisiasa. Kwa kila mwanasiasa anataka kukua na yake, lakini wale ambao tuko katika milengo hiyo ya wanasiasa hawatutaki. Ndio maana sisi tukiwa peaceful wao mambo yao ni kuzunguka na kutukimbisha. Wacha serikali ifanye kazi yao, hatuwezi suia serikali kuchunguza mambo inachunguza. Tufanye boda boda yetu kwa amani na tunataka kuona mwana boda boda asisumbuliwe. Kitu ya mwisho, kuanzia leo mimi kama stakeholder katika mji huu wa Kisii County ambaye ni mwendeshaji wa boda boda tena kiongozi, nimesema mwana boda boda yeyote aruhusiwi kukamata mwana boda boda mwingine kuanzia leo. Kitu kingine, mwana boda boda asifanye kazi yoyote ya kutembea eti anafanya operation. Serikali yetu iko, kama ni county government ivanye mambo yao na kanjo wao wafanye kazi yao ya kutafuta stika yao, na kama ni polisi watafute mambo ya traffic. Kwa hivyo kuanzia leo utakapoona mtu yeyote akikushika, tumepata hizo taarifa ya kwamba yeye ni kiongozi, huyo mtu ni mwizi, ashikwe na ashtakiwe. Ndugu zanguni na wazalimu wote, hamjambo? Siku ya leo tumekuja mahali hapa kwa majina, kwanza kabisa ni Nyambane, mwendeshaji bodaboda katika mji wetu wa Kisii. Leo tumekuja mahali hapa kwanza kabisa tuweze kushukuru serikali kuu na security agencies kwa kazi ambazo wametufanyia kama wana bodaboda. Siku jaji ambazo zimepita, wana bodaboda wamepitia kilio kikubwa sana kupitia kwa viongozi ambao waliinuka na dhuruma na kuwadhurumu wana bodaboda kwa njia mbaya sana, kwa ofisi ambayo iliaminika kwamba ni makao ya wana bodaboda. Baadaye kulipatikana na vitu mbalimbali ambazo zilitumika kunyanyasa mwana bodaboda. Hivyo leo tumekuja hapa kushukuru security agencies kwa ile kazi ambayo na juhudi ambayo waliifanya kuhakikisha kwamba amani imerudi
kwa kiwanda cha wana boda boda ambao wanaochitafutia. Kwa muda sasa tumeona tena wakiendelea kutusaidia na kusimama pamoja nasi ili kwamba amani kapate kuwa kwenye mchi wetu wa Kisii. Leo tumekuja mahali hapa ili kwamba tukaweze kukemea watu ambao wanaochiita viongozi wa bodaboda. Tangu jana tumewaona wakitaka kuibua hisia ambazo ni mbofu, labda wanaweza kuleta ugomvi kati ya serikali na wanabodaboda. Yes. Wanabodaboda katika mchi wetu wa Kisii ni watu ambao tumekuja tu hapa kwa kutafuta riziki, kubeba 20, 30, 50. Wala hatuna wakati wa kupambana na mtu yeyote yule. Hatuna muda wa kukimbishana na yeyote yule. Kuna watu ambao wamechificha katika uongozi wa bodaboda tangu ile ofisi ilipofungwa. Maana wale ambao walipatikana pale ndani ndio walitesa wana bodaboda. Ndio. Walifinya wanaume sehemu zao za siri. Ndio. Walilazimisha wanaume kuosha choo mikono tubu bila kutumika hata gloves. Ndio. Hao watu ofisi ilipofungwa na national government, tumeona tena wakichificha kusema ni wawakilishi wetu kama wana bodaboda. Sisi tangu ile ofisi ifungwe tuna amani. Yeah. Our members, they are working in their various places, stages. Wako na amani wakifanya kazi bila wale magaidi wanaochiita viongozi wa bodaboda. Wale walikuwa ni watu wa kuserve their own interests. Sisi hapa tuko kutafuta pesa, tuko hapa maana ndio kazi inatufanya tukule, tulisha na watoto wetu, tulipe na manyumba. Lakini tumeona watu ambao wanataka kuibua choto kati ya serikali na mwana boda boda. Tumesikia wakisema wanaenda kufunga mabarabara. Hatujui ni nani hao wanaenda kufunga mabarabara, maana wana boda boda katika mchi wa Kisii wamechitenga na huo uuni. Wamechitenga na huo uofu, wamechitenga na huo ugaidi. Ile ofisi kulipatikana na mapanga. Ile ofisi kulipatikana na marungu. Ile ofisi ni mahali kulipatikana na tear gas. Ile ofisi ndio mahali wanaume walikuwa wanatandikwa marungu. Sisi tunachitenga na wale watu ambao wanachiita viongozi wa kubeba silabutu ambazo hasiruhusiwi mwananchi akapata kusibeba kwa kwenda kuumiza wengine. Ni ile ofisi ilikata watu wetu matumbo. Ni ile ofisi ambayo ilitunyanyaza kwa njia kubwa. So kuna watu wamekuja hapa wanachiita it is jui Nyanza regional president wa bodaboda, hatuwajui. Kuna watu wamekuja hapa eti president wa bodaboda katika hii town, hatuwajui kwa sababu walitudhulumu vibaya. Sasa hivi tuko na amani. So kile ambacho ningependa kusema ni kwamba wale ambao wataenda kwa maandamano si wana bodaboda wa mji huu, ni magaidi ambao wamekuja kwa kulipwa kuharibu amani ya Kisii. Nonde tawe mwana bodaboda ande amanganara agendere tawe atari maya amanganara agendere tawe umuntu agutumeka iri ta bodaboda gutasari gutusari iri ta bunaitwa banyene akuru agumwega amanganara bete tawe gaga mabesana abantu ba minta bana bodaboda baito bakagenda gisa account case ko bagaitwa esenge ya bantu gete flani bako toletere mechando ndete kokuana iga mpakuana tigo rigore umudi umo sisi au Kisii county umo sisi au Kisii county no monto okochungusa ibi bago isibire ekera chungusira umunyira neke bago ngikorora mikera tugutika korega ciaye ne ri akabere umugabo no ito Kisii county board simba radi tari ero mutangani ko irukotini tari ero mutangani ko buatu mwaro je matiangi na buatu abaskari mbara ritu matiangi tukorigima ba korige bintu ba enkorigioro kanyu mugavana simba mugavana itu simba radi kabwa ta momocha ya sabu ata ko inki inki bona abantu ba kwesora nime ba kwiruka bana boda boda ba kusari rieta toke toke cha na baskari bos abantu ba itu bona ngi nyari kane ngi kare mna muno ritu mambi abantu ba ngi tuwa ba to cha town kero to mwe tigen to gocha ko mambi na bira nyari kane ubwa tukurwa no sita kwari tigi utamanyidi pona kina ngo sabege serikali enne kwetro mu mweshimi wa Kindiki amangana ari abankwana bakore bakwana tegoro bana abantu bakore ndakinde kiyabo bana abantu bari bana abantu bagotumye kibesa kiyabo kwa gukibesa gukwana mwa tokore tutamanyete ngeke ndunaye ngosa baiga umugavana ntugwanjete nando umugavana mwanto bagusalika pisa ari eta posongo ga nanda abantu bagusalira mari eta gupi nabo gotumeka ki advice abave umu advice amuna Javed pono Javed konyegasia egasio buskari yagozi ndia forester
ngaski uranyare bono konyeri ya gusinyete kiagara bono iga ewich peilo igwete kurikwa abantu barabange kaste mugava narakurike kwegure egentu rakurike ya bwana Jafet tiga kurega bwana boda boda mbuye bwero kenaki inche no muntu kubrugo simba mauga igo tokora mangana igo eh otigeri tiga boda boda oteva inche no muntu kubruga mauga osimba kiagara ikiombi kiburuga mauga ngero uchage ikiombi kiburuga mauga imigorere menge na yuko na bwate asamarieta David Omonso omoriki omonene oboda boda aigaso mochito omonene okisi na inche naga ni korwe warning asaba na boda boda ba minto ko bainyori gali tukoria rero ntu aigu korwa somo police commandant na arwe warning nga amanda mana ayo abande ba pandigete igoro ayabo tutamanyeti ngango kore kanare igo mambi omo police commander na kana rero igo asomo ana boda boda ngigwete ntete tobu atogo tokwa oiga maandamano ntunto bwatibu na bana boda boda ntunto rago seruna monto ndi bwens pia se serikali ntune biasara togokora so ase biasara bitogokora ntuteti monta ruoro ngao ache go tousisa ase binto biaye biamanyete bibisikanete na mangana yo mangana uchungusi yo bokebago ekero sisi yao ago kolega asiaye ayonye kwabire mentioned you should surrender o endo chunguswe kera toke mamocho taiyo yukama utikiriari obera se sekta yaito boda boda ya be ira charged by politicians njetindi go serve mwana mwana siasa onde wenspi igo a warning naga nikoba tafadhali mwana boda boda onde wenspi igwete iga maandamano e serikali njakana kora choche iyo itakuwa chuu yako msio yako utapepa sisi tutakuwa hapa town tukifanya kazi asante.